Nashukuru sana jamii. Sindio? Na nyinyi mlijua maana. Nasikia nyinyi mnasoma barua Asha. Eh? Sasa wakati wengine walikuwa wanavaa sufuria atibei ya unga ishuke. Nyinyi mumeenda shambani mkazalisha chakula ndio hiyo bei ya unga imeshuka. Si namna hiyo. So mimi nawashukuru. Ya pili tulikubaliana mbali na hii project ya Iriaini na ile ya Magutu na ile ya Konyo. Pia ile Sagana restoration ambayo tulikuwa tumeweka milioni 900 ambayo ilikwama. Sasa mimi nataka niwatangazie tumekubali kubadilisha contractor ndio tuweke maji katika zile wards zimebaki hapa Mathira na hata hiyo maji mtupatie kule State Lodge tukunywe pamoja na nyinyi. Hiyo jameni. Mnasema tuendelee namna hiyo? Kwa hivyo ndani ya miezi tatu wewe waziri, waziri yuko hapa bwana Njeru. Huyu waziri wetu bwana Njeru amesikia ya kwamba ndani ya miezi mitatu turudi hapa kabla ya June tukuje tuanzishe hiyo mpango ya Sagana restoration zile project ambazo zitapatiana maji tumalize kupatia maji wa kulima wa hapa Mathira. Na vile vile tukifanya ile ingine ambayo ni ya Nyeri County mzima. Jana nilikuwa kule Odhaya katika project kama hii. Na tumekubaliana tunatoa pesa ya serikali ingine milioni 300. Kukamilisha zile miradi tumeanzisha hapa Nyeri. Ndio tuhakikishe kwamba maji inapatikana ya kunywa nyumbani, maji ya kilimo. Ndio tuweze kuzalisha chakula, tuweze kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Tumekubaliana jameni? Neguo kana tiguo? Neguo, tumekubaliana vile vile ya kwamba watoto wetu wote wazome. Mimi nimekuwa hapa katika shule yenu. Nimeona shule pale iko kidogo imeregea. So nimetoa milioni 7 tumalize hiyo shule yenu. Tumalize shule ya secondary pale. Si namna hiyo? Na vile vile turekebishe ile primary school. Na kwa sababu sisi tumekubaliana ya kwamba tunataka mtoto wa kila Mkenya apate nafasi ya kusoma. Kwa sababu masomo ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri na maskini wanakuwa sawa watoto wao wakipata elimu. Tunaelewana jameni? Na ndio sababu last year tuliajiri walimu 1056 wapya. Na mwaka huu tena nimeambia huyu wa Mumbi na wabunge wengine, mwaka huu tunaajiri tena walimu 1020. Ndio watoto wetu wakienda shuleni, wapate walimu, wasome, ndio Kenya iende kwenda mbele. Tumekubaliana jameni? Ya tatu, nimefika hapa Nyeri leo, na nilikuwa jana, na nilikuwa juzi, kwa sababu tulikubaliana tupange ajira hawa vijana. Vijana wa hapa Mathira muko? Vijana wa Mathira muko? Mbona sikii sauti yenu? Tulikubaliana ya kwamba kwa sababu tunaweka pesa nyingi kwa elimu ya watoto wetu. Tunaweka karibu bilioni 600 kila mwaka. Na itakuwa makosa tusomeshe watoto watoke shule wakose kazi. Kwa sababu tayari tumewapa pesa nyingi, ni lazima vile tunapanga wasome, vile vile tupange vile watapata ajira. Na ndio ya kwanza tuko na mpango kama serikali ya ajira ya hawa vijana. Tuko na mpango mara tatu. Ya kwanza tumeweka mpango ya housing. Hiyo mpango